Angalia siku niliyozaliwa kama vile ilivyokuwa imezungumzwa kule mwanzo. Aha. Soma. Na siku nitakayokufa sasa hapa anasimamia katika neno ambalo limesimama hapa. Wa yauma yumitu anasema hivi kwamba hata ile tafsiri pale imekwenda katika tafsiri aliyosema yeye. Wakati ni tofauti. Ah. Sasa itikadi za kikadiani wazileta huku bana. Wakati tafsiri inakwenda tofauti, ambayo tofauti hiyo hapo si kia mfasirina hapo ametoa amenukuu sehemu. Sasa nyie tukikuulizeni tafsiri hiyo mliotoa nyie mmetoka ni kitabu gani? Katika wale maimamu wale mfasirina wakubwa kabisa wale wanne, ni mfasiri gani ambaye ametafsiri katika nyie mlivyopita hapo? Utaikuta imetafsiriwa Pakistani, sijui hapa Pakistani au kule ni katika nchi ya Kadiani. Sasa nchi ya Kadiani ukileta hapa historia yake tunamjua wana kwamba huyu alikuwa vipi na alikuwepo wapi, si ndio historia yake? Kwa hiyo hoja ya msingi ulioleta ndani ya Qur'ani tumetoa sura ya 4 aya 157, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hai hawakumuua wala hawakumsulubisha. Ndio hoja imekwisha. Sasa wewe sasa unaposema Yesu kafa, ndio utoe andiko ndani ya Qur'ani Yesu kafa, ili sasa uonekane kwamba wewe uko kweli. Hiyo ndio hoja. Aha. Bado ika ngapi? Bado moja. Natambaa hapo hapo. Soma hiyo haya hiyo. Aha. Hii ya 33. Hii soma 355 Qur'an. 355. Tafsiri yake inasemaje? Ah jamaa. Inasemaje? Inasema hivi. Aha, wewe rudi huko. Inasema ehe. Ewe Isa. Angalia Mungu aliposema, ewe Nabii Isa, ehe. Nitakutimizia muda wako wa kuishi. Sio kwamba wewe utakufa, nitakutimizia muda wako. Yaani wewe kufa utakufa. Lazima utakufa, lakini nitakutimizia muda wako wa kuishi. Aha. Endelea. Na nitakuleta kwangu. Maliza. Na nitakutakasa na yale waliokufuru. Kwa hiyo waliokufuru wanasema Yesu kafa. Sasa sisi hatuwezi kwa kufuru. Asalamu alaykum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإسلام تكبر. يعني هapa leo ndo inajulikana pumba ziko wapi, mchele uko wapi. Kwa sababu siku zote unajua mtu anapokuwa anaposemea peke yake anaonekana ni mshindi. Sasa leo tukaamua kuwaita ndugu zetu waje hapa ili watoe dalili. Lakini hapa kila wanapokaa na mada hii wameichagua wenyewe. Wamesema ya kwamba Nabii Isa amekufa. Mimi nakuulizeni Waislamu na nyinyi Makadiani, hivi Waislamu hawa toka walivyokaa hapa wametoa andiko Yesu kafa? Hamna. Ah, wametoa andiko hilo? Hawajatoa. Sasa kama hawajatoa, hii aibu inakuwa sio kwetu. Mzee Karuta, itakwenda kwako. Mimi nauliza swali tu dogo, kwa sababu Waswahili wanakwambia samaki mkaange kwa mafuta yake, ukitumia mafuta mengine utaharibu. Sasa tunatumia Qur'ani aliyetafsiri shekhe wao. Swali ndio litatoka hapo. Bonge baba? Naam baba. 356 Qur'ani. Inasema. Sikiliza swali hilo. Ehe. Kumbukeni Mwenyezi Mungu alisema. Rudia vizuri. Kumbukeni Mwenyezi Mungu alisema. Bonge umekuwa rushwa? Ehe. Ehe. Haya. Ehe.
Safi. Haya. Mm. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema. Sikiliza maandiko, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema. Ehe. Ewe Isa mtoto wa Mariamu, nini? Ehe. Ehe. Sikiliza shekhe wenu alivyokuwa ametafsiri. Kwa yakini mimi nitakufisha. Kitendo nitakufisha ni kitu cha baadaye. Sio kama kafishwa, nitakufisha. Ni shekhe wenu kutoka Pakistani amefasiri hivyo. Swali langu linakuja. Nyinyi leo mmekuja kutuambia ya kwamba Nabii Isa amekufa. Kwa mujibu wa kinywa cha shekhe wenu anasema nitakufisha ni kitu cha baadaye. Aya gani sasa Mungu anasema Nabii Isa nimekuua? Na niangalia. Salamu alaykum. Na dakika tano za kujibu, si ndio? Kwa hiyo najibu na huku natoa najenga hoja. Kuna kitu kimoja shekhe wetu hapa amejaribu kuwavuruga na kuwadanganya watu kuhusiana na kauli ya Nabii Yahya. Nabii Yahya mimi naisoma kwa Kiarabu alafu muone ni khiaa gani aliyokuwa ameifanya. Ya Yahya, ewe Yahya, khudhil kitaba biquwwatin. Shika kitabu kwa nguvu. Wa atainahu alhukma sabiyan, na tukampa hekima angali mtoto. Wa hanana min laduna wa zakata wa kantakia wa barra mbiwa lidayo lam yakun. Wa salamun alayhi, na amani iko juu yake. Yauma wulida, siku aliozaliwa. Wa yauma yamutu, yamutu ni fil mudhari. Shehe kafanya kiana, badala kusema siku atakayo fariki akasema siku aliofariki. Naona anabadili maneno hapo. Ya mutu, yoyote anayejua Kiarabu aliyekwenda chuoni aseme ya mutu kama ni fil madhi. Katafsiri kaingiza kitendo cha wakati uliopita, wakati aya hii inasema siku atakayokufa, na ndio amejengea hoja. Siku aliyokufa. Aya inasema siku atakayofariki na siku atakayofufuliwa hai. Yeye amekuja amesema siku aliyofariki, wakati sio tafsiri yake hii, ameiweka ili kutaka kuwapotezeni. Alafu sisi tulimuuliza swali mpaka hivi hajalijibu. Yeye anangangania sisi kwamba hatujajibu swali. Tulimuuliza swali, tupe aya moja tu inayosema kwamba Isa hajafa. Nimeuliza mimi, akaja Sheikh Karim pia akauliza hilo hilo, bado hajajibu. Kila akija hapa anacheza kwingine, afa nalikwepa hilo swali. Tupe aya moja, wapi Mungu alisema kwamba Isa hajafa na Isa atarudi? Aya moja tu, hana hiyo. Sasa swali lake, anasema Mwenyezi Mungu anasema inni mutawafika, ni ahadi aliyomwahidi Isa bin Maryam. Wayahudi walipotaka kumuua kifo cha laana cha msalaba, alienda kumomba Mwenyezi Mungu amwepushe na kifo kile. Ndio Mungu anampa ahadi kwamba hao hawatofariki kukuua wewe. Inni mutawafika, mimi ndio nitakaye kuficha kifo cha kawaida. Halafu anasema nini? Warafiuka ilaya, halafu nitakunyanyua kwangu. Sasa hoja ya pili iliyoshika, inaonekana shekhe wetu alikuwa ameduaa kidogo. Hoja ya pili tunarudisha kwenye aya nyingine ambapo Mwenyezi Mungu anasema bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Mwenyezi Mungu alishamnyanyua kwake. Alimnyanyua vipi? Alimnyanyua sawa na ahadi yake. Ahadi ni nini? Inni mutawafika wa rafiuka, nitakufisha alafu ndo nitakunyanyua kwangu. Sasa wewe unataka Mungu aoneshe kwamba wapi nitakufisha? Kama Mungu anasema nitakupa shati alafu ndio nitakupa suruali, ukimkuta yule mtu ana suruali, basi uelewe kishapewa shati. Aya za Qur'ani unatakiwa usome kwa kutumia akili, sio lazima ukute. Haya, aya ambayo tumemtolea hii, Mwenyezi Mungu anasema inni mutawafika wa rafiuka ilaya, nitakufisha alafu ndio nitakunyanyua kwangu. Kwa hiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba tendo la kurufaishwa litatokea baada ya tendo la kufisha. Alafu tulimpa aya pia akaikataa. Mwenyezi Mungu anasema mitume wote kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekwisha pita. Wamepita namna gani? Afa imata au kutila, aidha kwa kufa au kwa kuuawa.
Sasa yeye anasema wewe ni mtume Muhammad, anaelezwa hapa ndio mtume Muhammad, lakini anaelezwa hapa mitume wote kabla yake, sio Muhammad sasa hapo. Wa ma Muhammad illa rasul kad khalat min qablihi, neno min qablihi analificha. Anasema wa mitume wote walipita kabla yake, wameshapita kabla yake, wamepita namna gani? Ndio njia mbili tu zinaelezwa hapo, matu au kutilu. Afa imata au kutila inkalabtu mala aqabikum, je akifa au akiuawa mtarejea kwa visigino vyenu? Hii ndio habari ambayo inaelezwa, Qur'ani iko wazi kabisa kwamba mitume wote kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshafariki. Yeye anangangania, tunamwambia tupe haya basi angalau moja inayosema Isa hajafa. Aya anasema kwamba Wayahudi wakumuua Isa, sawa, hawakumsulubu, sawa, lakini tu wewe unasema Isa hajafa, si wote tunakubaliana Wayahudi wakumuua Isa wala wakumsulubu, lakini unasema kwamba Isa hajafa juu hayo, si tunasema amekufa. Aya ndio hizo tunakupa, unazikataa. Tupe wewe aya unayosema Isa hajafa, kwa nini anapiga chenga mpaka sasa hivi? Tupe aya, dakika moja imebaki. Aya jamaa ananiambia bado dakika moja. Sasa tunahitaji sisi ushahidi kama aya kusema kwamba Isa bin Maryam ameshakufa. Tumetolea wa ma Muhammad illa rasul kad khalat min qablihi rusul, hawa ni mitume waliopita kabla ya Muhammad. Usiseme kwamba hapa anayetajwa ni Muhammad, ni mitume waliopita kabla ya Muhammad. Kablihi, Isa alikuwa ni mtume aliyepita kabla ya Muhammad. Wamepita kwa aina ngapi? Aina mbili tu zimezotajwa hapa, afa imata au kutila. Muhammad naambiwa kwamba je akifa Muhammad au akiua mtarejea kwa visigino vyenu? Mradi wake ni kwamba sasa Muhammad akifa, hamna habari kwamba mitume wote kabla yake wameshapita kwa njia hizi mbili? Ndio mradi wa nani wa aezo. Sasa yeye anakataa. Sasa anangangania tu kwamba Isa yuko hai mbinguni. Sisi tunakuomba aya moja tu inayosema kwamba Isa yuko hai mbinguni hajaleta na wala hatoleta, kwa sababu hakuna aya inayosema hivyo. Kinyume chake tulimtolea aya ambayo Mwenyezi Mungu anasema watu wanaoabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu wamekufa, hawako hai. Hiyo hajaigusa. Bado anasema hujatoa tu aya. Unaweza kumwamsha mtu aliyelala, lakini mtu anayejisingizia kulala utakesha naye wewe. Anakusikia anajifanya na koroma tu. Ndio shekhe wetu. Kuna taarifa fupi juu ya dakika 5 naweza kufikisha, na baada ya dakika 5 pia nitatumia fursa ya kuuliza swali. Nyinyi hapa ni wasomi na sisi pia ni wasomi, kwa hiyo mtakuwa mnajua nini kinachoendelea. Waislamu, tulikuwa tunapenda kutumia fursa hii kwa sababu mihadhara hii inaendelea, na tuna taarifa tukitoka hapa kuna sehemu tutahamia katika maeneo ya Mwembesongo shuleni. Tukitoka Mwembesongo tutarudi maeneo ya Faya, lakini hizo shughuli zote zinahitajika maandalizi. Wadhamini wa kutudhamini hatuna. Kwa hiyo tunakuombeni, tunatumia fursa hii Waislamu. Kila anayejua mimi ni Muislamu, iko siku nitakufa. Na hapa tupo katika mapambano kutetea dini ya Allah. Sisi ni wasemaji. Wewe unaosikiliza unainusuru vipi dini ya Allah? Na kuomba Muislamu tutumie fursa hii. Vyombo mnavyoona hivi ni vya kukodi. Maana yake mwenyewe yupo hapa anahitaji gharama yake. Tushaelezana sana kwa siku vinakwenda shilingi ngapi. Hivyo tusipige kelele sana, kwa kuwa leo tuko watu wengi, tutumie wingi huu, na hii ni siku ya Ijumaa. Hebu tukusanye 100,000 kwa ajili ya Allah, ili kuhakikisha kwamba vikundi hivi mnaviezi, kwa sababu makafiri wamefanya njia nyingi kuhakikisha kwamba kuwashawishi Waislamu wasitoe mali zao ili vikundi hivi viweze kufa. Lakini kwa uwezo Allah anavisimamia mwenyewe, vikundi hivi haviwezi kufa mpaka siku hiyo tutakapokwenda kukutana na Allah. Na kuombeni Waislamu kwa muda huu, shawishika, kazi kubwa umeiona. Tunapambana na ndugu zetu kumnusuru Nabii Isa. Wewe na mimi tunafanya jitihada gani? Na kuomba Muislamu,
una shilingi 10,000 Allah amekuruzuku, una shilingi 100,000 Allah amekuruzuku, una shilingi 5,000. Simama Muislamu, tuletee. Tumepewa dakika 5, tuzitumie hivi kwa ajili ya kufanya ibada ya kutoa sadaka. Baada hapo tuwatungike swali ndugu zetu wakukuruke wakose majawabu. Na kuomba Muislamu, simama niletee sadaka hiyo hapa, nitaikusanya tuangalie 100,000 tumeipata kwa uwezo Allah. Shawishika, una 100,000, 200,000, 500,000, 50,000, 10,000, 2,000, 5,000. Simama Muislamu, tufanye haraka ili turudi mezani tuwaulize maswali ndugu zetu. Inshallah mtu wa kwanza kama amenielewa anasema hii ni kazi ya Mungu na mimi ni mja wa Allah, kinachofanyika tunakiona, tunapeleka sadaka yetu tusupport mambo ya dini ili shughuli hii iweze kwenda mbele. Inshallah mtu wa kwanza. Nani? Sheikh anasema nimekuaje. Watu wengine wanalalamika wanasema tatizo lao waadhiri michango. Vyombo tunakodisha. Njoo wewe tukupeleke kwa yule anahitaji gharama ya vyombo ili tuache kuchangisha. Maana mwingine ananungunika, michango tu wale mabwana. Sasa michango hivi vyombo tunalipaje? Simama Muislamu, tuletee sadaka yako. Mtu wa kwanza ametoa 10,000, mtu wa pili ametoa shilingi 5,000. Inshallah Mwenyezi Mungu watu hao watazame katika jicho la huruma, sika na kwamba matajiri wako leo, matajiri mali zao wanawekeza katika mambo mzila, katika mambo mengine, lakini hao wameamua kutoa kwa ajili ya dini. Sika na kwamba matajiri hata theruthi ya utajiri hawana, lakini kwa kuogopa wewe Mwenyezi Mungu wanatoa mali zao zifanye kazi. Tufanye haraka haraka Muislamu, kila mwenye 5,000, 2,000. Sijaeleweka katika hili. Mbona watu hatuji jamani? Hivi vyombo tutakwenda kulipia nini? Maana tukikosa kulipa gharama za vyombo, hawa kesho wakaja, tutaonekana sisi tumekimbia. Sasa leo tunamshuru nini Allah Muislamu, tutaki kutoa mali? Inuka Muislamu, shawishika, una 2,000, 5,000, 10,000, lete! Na pia bado tunahitaji jenereta. Tumewaambia Waislamu wa maeneo ya aina mbalimbali waweze kutusaidia jenereta. Umeme ukikatika hapa, shughuli zitaendaje? Simama Muislamu, una shilingi 2,000 yako, una shilingi 1,000 yako, una shilingi 5,000 yako, hebu niletee ifanye kazi ya dini inshallah. Tufanye haraka. Tufanye haraka haraka katika dakika 5 zishaondoka, 2 zimebaki 3. Ah, Waislamu, mbona siwaelewi? Au hii hapa tunaloendesha jamani haieleweki eleweki? Mbona tuletika kwa ajili ya dini? Hivi unategemea haya huyu anayetaka gharama za vyombo, tunaendaje kumlipa pesa kama tutashindwa kutoa mzee? Simama Muislamu, niletee sadaka yako. Una 2,000, una 1,000, una 5,000. Maana yake gharama kubwa za vyombo zinakwenda shilingi 30,000. Sasa hii pesa hata shilingi 20,000 haijafika. Haya, tunafanyaje? Au kesho hadhara isiendelee? Maana kama tunakasirika kwa ajili ya michango, tuwalizane ili tusitishe shughuli hizi, tuache. Tumwambie Allah, bwana, tatizo la ujumbe wako tukiendesha mikutano, michango inatakiwa ndio inawaamuzi watu. Sasa tunashindwa kukutangaza wewe kwa sababu pesa za kudhamini vyombo hatuna. Inuka Muislamu, tuletee sadaka kwa ajili ya dini. Kazi zetu tunafanya jamani, tumejitolea sisi. Hii kazi ndio makafiri wanatazama kwa ubaya, wako tayari wakuone umalizike mara moja, lakini sisi tumejitolea kumtangaza Allah. Wewe tunachokuomba ni sadaka tu. Kufanya hivi tutakuwa tunampendezesha Mwenyezi Mungu ya kwamba anajua waja wangu wanafanya shughuli ya kidini. Sisi tunasema wewe toa mali. Tufanye haraka inshallah. Kila mwenye shilingi 1,000, naomba Waislamu tusimame sasa sote, tuje haraka, zimebaki dakika 2 tuweze kumaliza dakika hizi, tuingie katika hatua nyingine. Tufanye haraka haraka Waislamu. Hii ni kazi kubwa, tena ni kazi ngumu na ni kazi nzito. Wenzetu walikwenda kupigana, mimi na wewe tutaweza? Hamza alipigwa mkuki, hivi 10,000 inalingana na thamani sawa na Hamza alipigwa mkuki? Wewe unaambiwa lete Muislamu, bado unajisikilizia, unaona mali yangu tena iende, hii inakuaje? Angalieni wenzetu hapa. Eh? Maana ukisikia matajiri ndio hao wanakuja na magari hapa. Haya, mwadhiri gani wa Kiislamu ana gari? Maana wengine wanajua hizi pesa, hao mabwana wanatajirika. Hivi yani niambie, mwadhiri gani unayemjua wewe analo gari? Au mwadhiri gani unamjua yeye anayo basikeli? Sadaka mnazozitoa zinafanya kazi ya dini? Inuka Muislamu, niletee sadaka yako inshallah. Kila mwenye 1,000, 2,000, 3,000, 5,000, hebu niletee hapa nifanye kazi ya dini. Sheikh, kama njoo. Tufanye haraka katika hili. Una 1,000, 2,000, 5,000. Na nyinyi pia ndugu zetu kina Karuta, toeni, kwa sababu haya ni mambo ya kheri. Mungu atakulipeni hapa hapa. Sasa huko mnapokwenda mkikutana naye ndio mtajua vizuri. Tufanye haraka katika hili. Kila mwenye shilingi 1,000, 2,000, una shilingi 500, tuletee ifanye kazi ya dini, kisha tuwarundike swali ndugu zetu. Tufanye haraka katika hili. Huu unakuwa ni mtihani kweli kweli Waislamu. Tunapiga takbiri kwa pamoja, lakini ikifika ibada ya kutoa, kila mtu anajifikiria, nipeleke nisipeleke? Mlani shetani, lete sadaka yako ifanye kazi ya dini inshallah. Tufanye haraka Muislamu. Tena unapojidhalilisha ukaja mwenyewe ukaleta, Allah anakukweza namna hii. Ni mambo ya kheri haya. Wewe unatoa sadaka katika viwanja vya mapambano, tunamtetea Nabii Isa. Kwa sababu ngapi unapata wewe? Lakini wengi hawajui katika hivi.
vyote na mpambano hivi. Tumemtetea Nabii Isa na tutachagua mada ya kesho ili ndugu zetu wakasome kesho wakija waone wanavyoninginia. Tufanye haraka katika hili. Na kama yuko mtu tumesema labda anaona aibu, basi atudhamini. Tumetaja namba yetu ya simu. Tumetaja namba yetu ya simu. Uweze kutudhamini Muislamu. Tufanye haraka. Haya. Sheka uta sadaka yumwimba. Mungu amekuona. Haya. Tufanye haraka. Basi inshallah na muomba Sheikh Said kwa. Hebu chukua kofia kwa shukrani. Alafu Sheikh Said chukua kofia hapo kwa Sheikh Awazi mnachaka. Tufanye haraka imebaki dakika moja ili muweze kuzunguka sisi tuweze kuuliza swali. Waislamu na tuna kijana huyu. Naomba Muislamu mchojaliwa na 500 na shilingi 100 na 200. Tafadhali Muislamu weka sadaka yako kwa ngazi ya dini. Hii ni jali. Tunamshukuru na Nabii Isa hapa. Tunatetea kwamba hakuna mwingine kwa Qur'ani. Sasa wewe unapotoa sadaka hiyo na wewe umeingia katika mabadala hayo. Inuka toa mali yako kama mtume alikuwa akiwa akikusanya sadaka kisha na watuma baadhi ya watu wanakwenda kufanya mambo kwa ajili ya dini. Hivyo naomba mmoja apite huku na mwingine apite hivi. Kwa hiyo Muislamu una 500, una 200, una shilingi 50, una shilingi 20, tunakuomba uweke. Na pia ndugu yetu nani bwana Karalini kameramani anasidi hapa za mambo ya bandari. Ungeniambia vesidini wakandatie maana sasa sasa. Ili wenye kuhitaji waweze kuzichukua. Sekunde 30 natumia tu kutoa ujumbe wa CD. Kuna CD ndio leo tunatetea hapa kwa ajili ya nini? Tunapia kwanza hii. Uzinduzi wa CD imani. Wengi atakwenda Dar es Salaam lakini ukipata CD utajua nini kizungumzwa na Waislamu walichangia nini. Utaipata kwa sadaka ya shilingi 3. Na pia haya, DVD nyingine linazungumzia habari za tauhidi. Hii amezungumza Ustadh Mungwana. Utaipata kwa sadaka shilingi 3. Na pia kuna maandamano yale ya Morogoro. Watu walitoka hapa mpaka kwa mkoa. Taarifa gani imefikishwa na watu waliandamana vipi? Japokuwa polisi walikuwa wanazuia, pata CD kaangalie vitu muhimu. Shilingi 3 kila moja CD hizi. Na CD ya mwisho kabisa ili tuingie katika ulingo wa swali na majibu sasa. Hii inazungumzia namna namna ya kutawaza na kuswali mafunzo ya swala. Na pindi nyingine ya kuzungumza sifa 5 za sifa 5 za kuhudumia msikiti. Haya, narudia kishki na taswira iko hapo. Leo hapo na kataaramu wa nyumbani kwao, weka taswira hizi usikilize. Waislamu hawa wanaopita tunaomba uweze kuwasaidia. Na pia si vibaya uenda labda unataka kutusaidia kwa njia ya M-Pesa. Tuliitangaza namba yetu ya umoja wetu ni 0755. Swali tunauliza imam wake mtendaji wa dada. Lingine swali langu lijibiwa nitakujibia. Ni 0755 30 24 27. Tuma pesa hiyo itafika, tutawatangazia Waislamu. Maana inawezekana mwingine laba na sadaka nzuri si vibaya ile ya siri. Kwa hiyo inshallah ni 0755 30 24 27. Andika hiyo, tuma. Na pia tunahitaji generator. Tulipita baada ya misikiti tuliwaambia na wengine wakatuahidi inshallah.